Nawaambiaga watu siku zote, wote wenye mashamba, ukiona miti iko kwenye shamba lake, sio yote alipanda yeye. Kuna mwingine alikuwa nakula embe, karushia umo likaota embe la kwake. Kuna mtu alikuwa nakula maparachichi, karushia umo limeota. We paliliaga, angalia kama lina matunda sawa. Atakayeuza maparachichi ni wewe, atakayekula maembe ni wewe. Ya alipanda nani itakusumbua? Amen. Kuna mtu namsikia anasema mchungaji lakini nauma. Waendelea kulea kwa sababu unaweza kuwa na mashaka na watoto wako, kumbe hata wewe mwenyewe huyu unayemuita baba kiukweli sio baba yako. Tunataka Tanzania mpya, hilo ndio lengo langu. Na ndio maana hata nilipofika hapa sikusema CCM oye. Kwa sababu yapo yaliyokuwemo CCM yalikuwa majizi sana. Toa nyingi atufungi kanisani, tunabariki uwizi wa watu. Kama nakuta zingine mpaka unafunga, litoto liko tumboni linashiriki ndoa ya wazazi wao. Liko tumboni na lenyewe linasema wana mere meta baba na mama. Walinipata kichakani kwenye gesti bubu. No, no, wana mere meta. No. Liko mule ndani. Ngoja nikuombe. Baba, katika jina la Yesu. Yako mambo mengi ya dunia yametuchosha. Wengine wamechoka, vijana hata kusoma. Wengine umri mdogo, watoto wadogo wanataka kuolewa, kuoa zaidi ya kurusha ndege ya kivita. Kumpokea mwanamume mwenye ndevu mrefu kama mchungaji hapa, mtoto wa mama mkwe. Baba tusaidie, hakuna kuchoka hapa. Hao bado wadogo sana, hao wasubiri waone mkono wa Bwana. Kumkuta mwanaume mzima anazira. Unafahamu kuzira? Unagoma, yani mimi amenikwaza chakula chake siri. Mwanaume. Mwanaume na ndevu. Na ndipo mikoba yake imechukuliwa na huyo. Themodi kisikila barakati. Ndio hivyo hivyo bwana. No, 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 no. Hizo hela kama alizichukulia mdomo mkononi zitatokea mahali popote ambapo pako wazi. No, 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 no. Hakuna cha mtu aliye maarufu. Hakuna mwanasiasa. Hakuna askari. Hakuna waziri au mtoto wa fulani ambaye akijihusisha aachwe. Hata angekuwa mke wangu Janet hapa akijihusisha, wewe shika tu direct. Kwa nini serikali haifikirii sasa kuanzisha chuo cha wizi? Maana yangu mheshimiwa naibu spika, yani afadhali apite kwenye chuo hicho kwa miezi mitatu ajue. Kwa hivyo hiyo harusi tukivaa vile vya chui chui, mtu yuko kule anatuona tumekaa uzuri. Mmekaa uzuri, mnakwenda motoni. Mmekaa uzuri mpate mwende motoni. Tunasema hivyo hiyo. Kisha kila nafsi italipwa juu ya ilicho kichuma, na wala hakuna dhulma kamwe. Wanaume wamekaa hawana maneno yote. Mnavyoamua nyinyi ndio hivyo hivyo. Sisi tuko nyuma yenu. Siku hizi mambo yenyewe 50-50. 50-50 tugawane. Tugawane 50-50. Wengine waende motoni huku, wengine waende motoni huku. Si ndio mnavyotaka? Ndio 50-50 yenyewe. Tanzania tunachelewa kwenda kwenye maendeleo kwa sababu ya degree.
Sasa nakuuliza swali, usitingise kichwa wala usionyeshe ishara. Kausha kama mwanajeshi anayekaguliwa. Nikuulize swali, unafikiri huyu nayeishi naye ndio yule wa ndoto zako? Usitikise kichwa. Warusionyeshe ishara kwamba sio au ndiye. We kausha tu kwamba unafikiri huyu nayeishi naye ndio yule wa ndoto zake. Yaani uwe mkweli wa nafsi yako. Mende watatu wamejinyonga kwa kutumia uzi wa buibui na wameacha ujumbe kwenye mbawa zao. Tumechoshwa na harufu mbaya chooni. Kwa mayai wamegoma kutaga mayai toka mkesha mwaka mpya kwa lengo la kuwakomoa wauza chipsi. Jesus! Unajua baraka zinazochipuka too faster na zenyewe uwe mashaka nazo. Uende zikakuondoa duniani. Yaani faster tu. Umekuwa billionaire from nowhere. Na katika maengineer ambao wamekuwa wakiperform ovyo katika nchi hii ni pamoja na maengineer wa maji. Kuna wamama mchezo ukifika kasarani. Makelele ni mengi. Na sio kwamba napenda. Anajikuta tu kachanganyikiwa, amejazwa. Mimi nimeshasema nikifa mimi nazikwa nyumbani kule alikozikwa baba. Chato. Wakati napitishwa sikujua kama nitakuwa rais. Nilikuwa ninasema wale hao marais wakifa tutawazika huko Dodoma. Sasa nimeingia mle nikashangaa, mimi niende nikazikwe kwa Wagogo. Yaani nije nizikwe hapa kabisa kwa Wagogo halafu waanze kuchezea hapo na fisi zao. Mmeingia mmekuta gunia la mahindi shilingi 100,000. Sasa hivi gunia la mahindi haliwezi kununua hata mfuko mmoja wa mbolea. Ili ununue mfuko mmoja wa mbolea unahitaji kuuza mahindi gunia 5. Oya mjomba. Habari hapa kuna misumwambi panya kunguli paka mimende misisimizi utitiki viloboto na mikoko kama unamifanya watu mikungulia kutumwa paka mimenda kulogeza misisimiza kondokeza kama kere kebo kuna ndoka maka darisama kuna mipanya misukule kama oto maka tonapanya mnende kule kwa mjomba ipa kode taki kirele kama bakwa adisha uwa kama kakuchukulia mke wako akipige sefa panya kuna kujamba ukimu so panya gini azami na mkumesha kibu kuya pata kama katumwa na mkia dabu kishi kama simati gini hata kama make vanti kurudani kunyaki kama nyama zako kunye mazabata nyama zawati mwenye kule mboga manjani panya mke nyama mpata laka akilamba katulia mnye mwe panya mbele aliyedi nyuma rudi kipatu nishiki kama likuwa mzamo cha segera sumbra kwe kama kakote ya jana manu panya wangu mwote panya hako tila nipako na nipako alipata nini kama uko mbele na uwe panya kipige cha chakrona kia kwa kiwi so panya gini kibu kwa kwa mkumesha jeo na nipako mjomu na mipanya au kunguli Kila binti anayemuona nitakuoa. Kila binti anayemuona nitakuoa. Umewapanga foreni hapa na Munandishi. Hivi wewe ndugu yangu unataka kuwa mfalme wa Mswati? Ukiwa unasoma shule, kila mtu lazima ana mchizi wake ambaye ana uhakika kabisa kwamba mimi hata nisipoangalia matokeo ila nikiyajua ya huyu. Sina haja kujua matokeo yako. Ni sawa na wale vijana ambao kuoa hataki ila kunyemelea ugali wa wenzake waliooa. Ah, mimi kuoa, kunajua kuoa, kunahitaji jipange, kuoa. Ila kwenye tunyumba tu watu hodi hapa. Na haleluya. Haleluya. Unafuata ugali kwenye nyumba za watu wewe kuoa umekataa. Umesema kuoa ni mzigo. Alafu unanyemelea ugali wa wenzako tuliopambana na hiyo mizigo. Kuna mabinti wengine mmechelewa kuolewa. Sio kwamba una sura mbaya. Mbona kuna watu wana sura kama ligongwa na gari lakini wameolewa? Ukitaka kujua mwanamke ni kitu kiumbe cha maana, aondoke nyumbani.
Juu utakapoona nyumba kama inakuzomea, ukiingia chumbani kama inazomea. Ukifanya hivi kama yaani ukiangalia masikio. Nasikia tu mheshimiwa fulani, mheshimiwa waziri, mheshimiwa mbunge, wewe unaekwa kwenye fungu moja kama la samaki na bibi na mabwana. Inabidi uitike tu be. Sasa wanawake, unaweza kumfanya afanye kile unachotaka na ikawezekana. Wenzetu inawezekana. Haini wao kutudhibiti sisi. Akatafute fire. Jeshi la anga, jeshi la nchi kavu. Akakodishe na mabomu sio na vitu gani. Ndio mwanaume aweza kudhibitika. Kwa sababu sisi ni kazi. Watanzania wamezoea watu kuwafokea tu, hata kanisani wanapokea utakwenda motoni. Moto, kimbunga. Oh, ngoa. Chomoa, unamchomoa nani? Unanichomoa wakati baadaye unadai buku mbili yangu ya sadaka? Chomoka mwenyewe, mbona hela una? Mimi mwenye hela unanichomoa wapi? Unalana, mimi ninalana, mbona hela yangu unachukua? Yaani nalana. Amen. Nalana tena nimekuletea hela, lana inatoka wapi? Jikubali ulivyo mpendo. Amen. Hata kama una mguu mwembamba kama mkono, usivae hela mpaka unachomekea. Jikubali. Mpoto kavavia kitu ana ex kasameki sana pendwa na mamangu. Ndio maana siwezi kusamehe ukinitukania mamangu. Yani kama ulikwepo utasamehe wote ila si wasamehe Tanesco. Pokea magari na pokea. Pokea makontena kutoka China na hapa. Unapokea makontena wakati hujawahi kuuza hata nyanya. Hujawahi hata kuuza mapapai. Binti, unachukuaje pesa za watu hovyo hovyo? Kwa kijana huyu nitaolewa na wewe. Unachukua hela, anakutunza. Elele, unakutana mwingine nitaolewa na wewe. Unachukua hela, anakutunza. Kwa huyu, elele, ewe, umekuwa sakosi. Mungu ni wajabu sana. Kila familia ameweka msumbufu mmoja. Kila familia lazima wepo msumbufu ambaye hata tukimtumia hela kununulia shamba anakula, hata tukiweka sui nini ameharibu, mkimtuma akachukua vitu fulani haribu. Yani pale nyumbani ukizembea hata proti yako nakuta amekata ameuza. Yani hata yani huko mtu kaya kila ukoo, kila familia lazima wepo msumbufu. Ameweka password kama barabara ya mchina. Unafikiri anaficha nini? Daila. Unafikiri anaficha kweli watoto wasicheze? Hey, limoni parangu. Unafikiri hiyo password kama wekea watu ofisini? Ngoja nikupe live. Password ya kwako. Kakuwekea wewe. Ili usife mlee watoto mpaka mwisho.